pia kwa sababu ya mpira. Tunapopata nafasi hii ya kuingiza Taifa Star kwenye AFCON, manake tunapata nafasi ya kuwatangaza Watanzania katika ramani ya mpira duniani. Ni faida kubwa sana kwa taifa letu, na ndio maana nasema momenti hii hatupaswi kuipoteza hata kidogo. Matamanio yangu, na niwaombe ndugu zangu wenye madaladala wote kwenye pande zote za mkoa wa Dar es Salaam, siku hiyo ukichukua watu kutoka Temeke, au ukachukua watu kutoka Gongo la Mboto, au ukachukua watu kutoka Tegeta au Mbezi Mwisho kule, ukasema mimi daladala zangu zinaenda moja kwa moja Taifa Stars,